baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na wasieni pamoja na kuhusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala, kwani huo ndio wasia Allah ametuhusia sisi, na wasia huo umehusiwa umma uliokuwa kabla yetu sisi. Bado ikiwa ni siku ya tatu, tunaendelea na mada yetu inayofungamana na tauba, na lengo kubwa la kuanzisha mada hiyo ni kwa sababu sote tunataka kufaulu, na kuna sababu nyingi za kutufanya tufaulu, lakini miongoni mwa sababu tumesema ni kule mtu kurudi kwa Allah na kuomba msamaha kwa madhambi aliyokuwa nayo. Fahayya ma'an narkabu qitar almustaghfirin ila diyar at-taibin. Tuondoke pamoja tupande treni ya wenye kuomba msamaha, tuelekea kwa nyumba za wale wanaotubia. Naomba sote tukumbuke mambo haya matatu. Mambo matatu muhimu sana. Na kabla sijataja haya mambo matatu, nitapendelea nitaje maneno ya Said ibn Jubair. Said ibn Jubair rahimahullah ta'ala anasema, inna ar-rajula la ya'malu al-hasanata fayadkhulu biha an-nar, wa inna ar-rajula la ya'malu as-sayyi'ata wa yadkhulu biha al-janna. Mtu anaweza kufanya mazuri na yakamsababishia yeye kuingia motoni pamoja na mazuri aliyoyafanya, na mtu anaweza kufanya maovu na yakamsababishia yeye akaingia peponi pamoja na maovu aliyoyafanya. Unaonaje hapo? Hayo maneno kiudhahiri si yanapinga uhakika, kwa sababu Allah tabaraka wa taala shasema, innal ladhina amanu wa amilus salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula. Ndio walioamini na wakatenda mema, makazi yao na mashukio yao ni pepo ya firdaus. Mbona huyu msomi anasema kwamba matendo mazuri yanaweza kusababishia ukaingia motoni na matendo maovu yanaweza kusababishia ukaingia peponi? Maulama wakishambua haya maneno wakasema, matendo mazuri utakaoyafanya ya kupelekea ujione wewe ni mbora kushinda wengine, yatakuwa ni sababu ya wewe kuingia motoni. Na matendo maovu utakaoyafanya ya kupelekea uzidi kujiona ni mdhalilifu mbele ya Mola wako na uzidi kuiogopa adhabu ya Mola wako, yatasababisha wewe ingie peponi. Rubbama fataha Allahu laka baba al-amal wa aghlaqa alayka baba al-qabul, wa rubbama ataka Allahu bidhanbi litatub fakana sababan lilwusul. Huenda Allah amekufungulia mlango wa kutenda matendo mazuri, lakini ameufunga mlango kukubali matendo yako mazuri. Na huenda Allah amekusababishia ufanye madhambi ili upate kutubia, na hiyo iwe ndo sababu ya wewe kufikia kupata radhi za Mola wako. Kitu kikubwa nataka kusema, kamwe usiwahi kata tamaa na yoyote anayemkosea Mungu. Kamwe usiwahi kujiona wewe ni bora kwa kuwa unamtii Mungu na mwingine yomuasi. Kamwe haigunduliki wema wa mtu isipokuwa siku ile atakapofariki. Vile atakapofariki ndio itagundulika alikuwa mwema ama mwovu. Wazungu mara nyingi wanatuibia maneno ya wasomi wetu.
Kuna mmoja amesema you choose how to die when you choose how to live. Unachagua vipi utakufa baada kuwa umeshachagua vipi utaishi. Vile unavyochagua kuishi ndiyo imetoa decision na maamuzi wewe umeamua kufa vipi. Kwa hiyo mlango wa tauba uko wazi kwa yoyote yule. Hauko wazi kwa watu wema peke yake. Uko wazi kwa mtu yoyote. Ni yeye tu taufiki ya Allah imfikie muda wowote akiamua mimi narudi nikagote mlango wa Mola wangu wa rehma atafunguliwa. Kwa hiyo unayemuona amepotea usimnyoshe kidole ukadhania kila siku atakuwa ni mwenye kupotea. Ni jambo zuri sana kuongoka baada ya kupotea, na ni jambo la hatari sana kupotea baada ya kuongoka. Na wengi wetu baada ya Ramadhani tunapotea baada ya kufanyaje? Wengi wetu baada ya Ramadhani tunapotea baada ya kuongoka. Lakini ni jambo zuri kuongoka baada ya kupotea. Sasa kitu cha kwanza tujue mlango wa tauba uko wazi kwa kila mmoja. Usimbezi, usimkebehi yoyote, kwa sababu hujui rehema ya Allah itamfikia wakati gani na yeye atarudi nyuma atubie. Sio lazima yote makosa utakaoyasema leo ni makosa. Kila mmoja akubali na abadilike. Ina alaika illa albalagh, jukumu lako ni kufikisha. Lakini kubadilika kwa watu Allah mwenyewe ana uwezo kuwabadilisha wakati wowote na wote wabadilishe. Walau shaa Allahu laja'alakum ummatan wahidatan, na Allah angetaka angewafanya nyote ni umma mmoja, hamjatofautiana, nyote mkaongoka. Lakini muda aliopanga Allah kwa kila mmoja yeye ndio anaujua. Siseme wale mimi nawaeleza wasikii, hawaelewi. Angalieni mimi nawatoleeni aya hii, sikieni hii aya. Watu Mayahudi ambao kwamba walikhalifu maneno ya Allah, na Allah akachukua ahadi na akasema nitawaangamiza. Yani ile amri ya kuangamizwa ilikuwa ishapita tayari, ni muda tu ufike waangamie, na washajulikana hawa ndo wataangamia. Lakini watu wema bado wakao wanaenda kuwanasihi wale ambao kwamba pote ambalo kwamba lishahukumiwa liangamizwe na Allah, wakawa wanaenda kuwanasihi wenzao, wanawaambia wa idh qalat ummatun lima ta'idhuna qauman illahu muhlikuhum au mu'adhibuhum adhaban shadida. Watu wakawa wanaambia wale watu wema, kwa nini nyinyi mnaenda kuwanasihi wale ambao kwamba Allah ashachukua maamuzi atawaangamiza au atawaadhibu adhabu kali, na saa yenu itawasaidia nini? Ikiwa hawa ambao kwamba washajulikana maangamivu yao na Allah shawaahidi atawaangamiza, bado watu wema wanaenda kuwanasihi. Wao kati ya hawa watu wanaoishi saini, nani unajua kwamba Mungu ashamuamulia kuangamia? Mbona uvunjike moyo wa kuendelea kumnasihi? Lakini watu wema walijibu nini? Walijibu sababu mbili, ma'dhiratan ila rabbikum wa la'allahum yattaqun. Tunawanasihi ili tupate udhuru mbele ya Allah. Wakituuliza Allah, je, mliwanasihi? Tuseme ndio Mola wetu, tulifanya jukumu letu. Alafu jambo la pili sema wala'allahum yattaqun, kuonesha kwamba pamoja na kuwa Allah amewahukumia maangamivu, lakini bado wao hawajawakatia tamaa wenzao, huenda wakawa wacha Mungu baada kunasihiwa. Ikiwa hao washahukumiwa maangamivu na bado wanatarajia watakuwa wacha Mungu baada kunasihiwa, je, wengine tunaoishi nao kwa nini tu wakatie tamaa? Kwa hiyo mlango wa tauba uko wazi kwa kila mmoja. Muda wowote mtu akiamua kurudi nyuma, Allah atamtakabali. Jambo la kwanza. Jambo la pili, tujue ya kuwa hakuna wakati utakaonufaika na ibada yako
isipokuwa wakati utakapojua ibada yako Mungu ameikubali. Kwa hiyo wewe usilaghaike wala usighurike kwamba umwabudu Allah sana ukajiona wewe ndo mcha Mungu. Haunufaiki na ibada yako kwa kuitekeleza wala kuwa nyingi, bali unanufaika na ibada yako kwa Mungu kuikubali. Ndio kaona Nabii Allah Ibrahim ni baba wa manabii, ni kipenzi cha Allah, yuwafanya kazi aliyoamrishwa na Allah kujenga al-Kaaba katika ardhi takatifu ya haram, lakini bado Allah asema wa idh yarfa Ibrahim al-qawa'ida min al-bayt wa Ismail rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Hakughurika mimi ni baba wa manabii, mimi ni kipenzi cha Allah, nafanya kazi aliyoniamrisha Allah, niko ardhi takatifu moja kwa moja, bali pia amemwomba Allah tukubalie amali tunayoifanya, hakika wewe Mola wetu ni mwenye kusikia na ni mjuzi. Kwa hiyo usilaghaike na amali yoyote unayoifanya, kwa sababu hautanufaika na amali yoyote mzuri unayoifanya mpaka pale Mola wako atakapoikubali amali hiyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema anayefunga yuko na furaha ngapi? Furaha mbili, sio? Furaha ya kwanza ni wakati anapofuturu, na furaha ya pili ni wakati atakapokutana na Mola wake, sio? Hii furaha ya wakati tunapofuturu, kila aliyefunga anafurahika, sio? Na je, furaha ya pili wakati tutakapokutana na Mola wetu, ni kila aliyefunga atafurahika ama ni yule aliyefunga kulingana na vile anavyotaka Mola wake ndo atafurahika? Tumefahamiana? Tumuombe Allah situjalie tukafurahika wakati tutafuturu, lakini tukaja kuhuzunika wakati tunapokutana na yeye hali ya kuwa tumeshafunga duniani. Hili ndo jambo pekee linalozingatiwa. Usilaghaike na ibada yoyote unayoitekeleza ukajiona wewe ni mbora kushinda mwingine, kwa sababu hautanufaika na ibada yako isipokuwa baada ya Allah kuikubali ibada yako. Ndo watu wema walikuwa wasema, lau nitajua sijida moja niliyosujudu Mungu ameikubali, nitamuomba Mungu anichukue roho yangu pale pale kabla sijainuka. Ndo kaona watu wema katika Qur'an Allah mwasifu walladhina yu'tuna ma atau wa qulubuhum wajila, ni wale wanaoyafanya na nyoyo zao zimejawa na uoga. Aisha radhiallahu anha anamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam mume wake, je, wanazini aliyekuwa anaogopa? Wanalewa aliyekuwa anaogopa? Wanaiba aliyekuwa anaogopa? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la, wanatenda mazuri hali ya kuwa wanaogopa. Wanaogopa kuhofia mazuri yao bado Mola wao hajayakubali. Ndo Allah tabaraka wa taala alipomwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam awe pamoja na watu wema, akamwambia wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal 'ashiyyi yuriduna wajha. Isubirishe nafsi yako pamoja na wale wanaomwomba Allah usubuhi na jioni, wanatafuta radhi za Allah. Usubuhi wanaomwomba nini? Jioni wanaomwomba nini? Usubuhi wanaomwomba Allah tufanyie wepesi kuyafanya unaoyapenda, na jioni wanamuomba Allah tusamehe iwapo tumefanya unaoyataka kwa mapungufu. Kwa hiyo wao wanatenda mazuri na bado wamejawa na uoga mazuri yao kutokubaliwa. Ikiwa mazuri wanaoyafanya bado wako na uoga, watakuwa na uoga kiasi gani kwa maovu watakaoyafanya? Jambo la tatu, tufahamu kwamba amali yoyote mzuri inajulikana mwisho wake, na hakuna yoyote yajua mwisho wa yoyote. Amali mzuri inajulikana mwisho wake. Kuna wengi walizaliwa ni makafiri na Allah amewapa taufiki wamekufa ni waislamu, na kuna wengi wamezaliwa ni waislamu na Allah kwa hikma yake amejalia wamekufa ni makafiri.
Kwa hiyo wewe hujui yule aliyokuwa yapiga vita Uislamu leo huenda kesho akawafanya wengi wakawa Waislamu. Kuna mmoja katika watu nchi za Amerika kule, yeye alikuwa ni amiri jeshi na yapiga vita sana mambo ya ugaidi, na hakuna dini iliyopiga vita ugaidi kushinda dini ya Kiislamu, lakini hakuna dini inayotuhumiwa na ugaidi kushinda dini ya Kiislamu. Kweli dini ya Kiislamu ni dini itakayohimiza ugaidi, wakati mtume wetu amesema mwanamke kaingizwa motoni kwa kumuua paka, kisha dini hii ruhusu watu waulio ovyo ovyo. Tunafahamiana? Alipomuua paka hakumnyisha, hakumlisha wala hakumwacha jitafutie, ilikuwa ni sababu ya yeye kuingizwa motoni. Paka si binadamu, paka. Kweli dini hiyo ndio itaruhusu watu wamwage damu za watu? Haiwezekani. Kwa hiyo hakuna dini imopiga vita ugaidi kushinda dini ya Kiislamu, na hakuna dini inayotuhumiwa zaidi na ugaidi kushinda dini ya Kiislamu. Sasa huyu mtu, kuna wakati fulani jamaa alifanya Qur'an ambapo kama ni mufabraka. Mufabraka ni kitu ambacho kwamba kimeundwa kama cha kufoji hivi. Sasa ametengeza Qur'ani ya kikwake kisha kaita Qur'an. Watu walipoiona ile Qur'an ilivyochafuliwa na ilivyotiwa mikono na mambo yake, wakabidi wafanye maandamano, vurugu, wamtafuta huyo mtu wamuue. Sheikh, chezea kila kitu cha mtu lakini usichezee dini ya mtu. Wewe mali yako tu mtu akichezea wasikia maumivu. Je, mtu achezee itikadi yako na imani yako utasikiaje? Watu wakafanya vurugu. Sasa huyu anayepiga vita ugaidi akashangaa Waislamu wanafanya vurugu lote hili kwa sababu tu kitabu. Hicho kitabu kina nini? Wacha mimi nichunguze hii kitabu ina nini mpaka watu waleta vurugu. Akaanza kufanya research yake. Alipofanya research ilikuwa ni watu wasomi. Wamesoma sana katika familia yao, wasomi sana wao. Na ukiangalia katika usomi wote utakavyosoma, ukisoma sayansi sana, lazima utakuja kupata chimbuko lake liko ndani ya Qur'an. Ukisoma hii dunia sana, utapata chimbuko lake liko ndani ya Qur'an. Sasa yeye amesoma lakini Qur'an hajaisoma, sasa yifanya research ajue Qur'an ikoje. Akasoma akafika aya ya kwanza inayosema awalam yara alladhina kafaru anna as-samawati wal arda kanata ratqan fafataqnahuma. Hivyo hawaoni hao makafiri kwamba mbingu na ardhi zilikuwa zimeshikana hivi, fafataqnahuma, tukazipasua na kuziachanisha. Mbingu kapelekwa juu, ardhi katandazwa chini. Rafa'a samkaha fasawaha, ile sakafu ya mbingu ikainushwa na ikaika sawa. Wal arda ba'da dhalika dahaha, na ardhi katandazwa vizuri. Akiangalia katika usomi wake pia wasema hivyo hivyo, lakini wao wamegundua hayo kupitia teknolojia za sasa. Huyu Mtume Muhammad miaka 1400 nyuma amegundua vipi hili jambo? Hiyo ndio ikawa inamtia wasiwasi sasa. Ingekuwa pia zama hizo kunazo hizo teknolojia, tungesema wametumia teknolojia, lakini hamna. Inakuwaje? Hiyo kidogo ikamleta shaka sasa kutaka kujua zaidi. Aliposongea mbele amepata aya ya pili inasema waljibala arsaha. Na hizi majabali ndio imefanya ardhi thubutu. Lile jabali unaloliona ukubwa wake kwa nje liko kubwa mara 3 ndani ya ardhi. Na jabali juu ya ardhi ni sawasawa na msumari juu ya mbao. Ili mbao ishikane vizuri na iwe madhubuti, yapiguliwa nini juu? Lakini si msumari haupigiliwi kokote, unapigiliwa sehemu yake maalum. Ukipiga sehemu nyingine mbao itakuwa vile vile
muhalhal, tepe tepe, itakuwa vile vile haijashikana, ndio? Na ukichunguza sana utapata sehemu zilizowekwa jabali ni sehemu ambazo kwamba ni maalum kwa hikma yake Allah na elimu yake Allah ndo ameziweka hapo, ndo zinastahiki kuwa. Kama Mwanza hivi ukizunguka kila mahali majabali yamejaa, kisha angalia majabali ya mawe, nani alipanga yale mawe pale juu? Kuna mashini zilibeba zikazipanga. Na tena utapata watu wanaishi pale juu wakiwa na yakini lile jiwe lizoangukia, wanaamini lile jiwe lizoangukia, lakini ningekuwa limekuwa na binadamu tungekuwa na wasiwasi litaanguka tu muda wote. Sasa amesoma aya hii ya pili, amepata kwamba hizi jabali Allah ameziweka ni kama msumari juu ya mbao kuziwilia ile mbao. Sasa hizi ziko juu ya ardhi, na siku zote msumari ukipigiliwa ndani ya mbao nafasi kubwa inakuwa nje ama nafasi kubwa inakuwa ndani? Nafasi kubwa inakuwa ndani. Na hivyo hivyo ardhi nafasi kubwa inakuwa ndani kushinda ile iliyokuwa nje. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ajua wapi haya jamani? Haya aya ya 3 ambayo kwamba hii ya pili imemfanya aslimu, lakini ya 3 ikamfanya alinganie watu pia waslimu. Was-samaa banainaha biaidin wa inna lahu lamusi'un, na mbingu tumezijenga biaidin. Nini maana biaidin? Sheikh wasema nini maana yake? Kwa mikono yake. Lakini maulama na tafsiri kama masahaba Ibn Abbas wasema biaidin si kwa mikono yake, kwa nguvu zake, kwa sababu mikono ya Allah katika Qur'an imetajwa ni mingapi? Bal yadahu mabsutatani. Ni ngapi hizo? 2. Sasa usema aidin ni nyingi, zini? Sasa kusema aidin ni mikono inamaanisha ni nyingi zaidi ya 2. Sasa hapo aidin ni wingi wa adin. Adin ni nguvu. Tuko pamoja? Na mbingu tumezitengeza na tumezijenga kwa nguvu zetu, wa inna lahu lamusi'un. Hii hapa kipande mbele hii. Na hakika sisi ni wenye kuipanua zaidi mbingu. Lamusi'un. Wakaja kufanya uchunguzi, je, mbingu kila siku yapanuka ama ni ile ile? Wameweka vipimo vyao, wao wanachunguza na wamepata kweli mbingu kila baada ya miaka inazidi kupanuka. Haiko pale pale. Hii ndio ikamfanya moja kwa moja akalingania Uislamu na akasema ni dini ya haki. Tanzilu min rabbil alamin. Hii ni maneno yaliyoteremshwa na Allah. Ingekuwa vifaa viko wakati huo tungesema haya ni maneno ametunga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini vifaa tuna uhakika hamna, amejuaje? Kama si yule aliyetengeza hizi kumueleza, ni nani mwingine amemuibia siri? Moja kwa moja ikawa ni sababu ya yeye kuslimu na yeye kusababisha wengi wawe Waislamu. Kwa hiyo usilaghaike kwa amali yako, kwa sababu amali njema hujulikana mwisho wake. Ndugu zangu Waislamu, tukimbilieni sisi turudi kwa Allah tabaraka wa taala na aweze kutusamee mengi mapungufu tuliokuwa nayo, na wala tusilaghaike na hii dunia. Usidanganyike na dunia ikawa kila siku wewe waenda mbio, hujali unachopata cha halali wala cha haramu, hujali unachofanya Mungu anakipenda wala anakichukia. Wewe unajali tu upate. La. Mmoja katika wasomi anaulizwa kwa nini watu wanachukia kufa? Si kuchukia kiuhalisia wa kibinadamu, tunachukia kufa. Akajibu mambo mawili. Asema ni kawaida boti kuwa juu ya bahari
na ni jambo la hatari bahari kuwa juu ya boti. Sio? Sasa iwapo wewe utaishi hapa duniani, hii ardhi iwe juu yako, wewe juu yake, wafanya kile cha lazima tu, waitumia dunia yako kama vile unavyotumia choo chako. Ukimaliza kutekeleza haja unaendelea kubaki kweli? Si unatoka haraka sana? Na hivyo dunia itumie kwa haja. Ukimaliza haja zako chana. Lakini pale tulipofanya maji yakaingia ndani ya boti, dunia ilipoingia moyoni mwetu, tuko hatarini sana. Na sisi wengi tumeelekeza matendo yetu na mali yetu duniani. Hatujaelekeza kwa kutafuta radhi za Allah tufaidike akhirani. Ndio maana tutakatudumu kubaki duniani, kwa sababu tunapoenda hatujapatengeza. Mali kulli nasi malu lam ya'ud lin-nasi balu yaknizuna al-mala hubba hal yutilu al-umra malu أو مضوا للقبر يوما هل يرافقهم ريال أو إذا صانوه كنزا هل لدار الخلد نال هذه الدنيا مرور وانقضاء وارتحال لن يظل المرء فيها ليس في الدنيا مآل إن يعش فيها سنين سوف تغشاه الرمال إن أطال الله عمره إن في العقبى زوال ليس تخويفا ولكن ذاك للإنسان حال فاغتنم دنياك خيرا فالبقاء فيها محال. Kwa nini watu wamelemea upande wa kumasi Allah na wameghafilika? Haiwakujia wao muda wakazinduka na wakabadilika. Wanaikusanya mali kwa mapenzi yao yote, pasi na kujali halali na haramu. Je, hii mali tunaoendea mbio inaweza kutuongezea dakika moja katika umri wetu? Au hii mali ambayo kwamba tunaikusanya inaweza kutusaidia kaburini kuwahonga wale malaika wasitulize maswali mengi? Au hii mali tunayokusanya tunaweza itumia kununua pepo ya Allah? Hii dunia kila mmoja anakuja kwa wakati wake na anaondoka. Na maisha yanamalizika, na kila kilichokuwa na mwanzo hakikosi mwisho, na hakuna kirefu kilichokosa ncha. Uishi miaka mingi, lakini kuna siku utamwaiwa michanga. Uishi miaka mingi, lakini hukumu iliyoko kila kilichokuwa na mwanzo kina mwisho. Sina malengo ya kuwaogopesha, lakini huu ndo uhalisia. Basi faidika na hii dunia yako, kwa sababu kubakia milele ni kitu kisichowezekana. Faidika na dunia yako, kwa sababu kubakia milele ni kitu kisichowezekana. Wama ja'alna li basharin min qablika al-khuld afa in mitta fahumul khalidun. Hatukumjalia mtu yoyote kabla yako kuishi milele. Iwapo wewe utakufa, mtume bora, kipenzi bora, wao ndo watabakia milele. Walau kanat ad-dunya tadumu li ahliha lakana rasulullah hayyan wa baqiya. Na ingekuwa dunia inadumu kwa wenye kuishi juu yake, basi leo mtume sallallahu alaihi wasallam angekuwa ni hai na mwenye kubaki. Nakamilisha na maneno haya mazuri kabisa. Ana al-abdu al-faqiru wali dhunubu wa minni al-'aru yasduru wal-'uyubu asaytu Allah hatta rana qalbi fama dhanbi yu'addu mata atubu عسيت الله سرا ثم جهرا فيا ويحي متى نفسي تؤوب ففي الخلوات قومي ثم توبي لتحظي بالسعادة لا تخيب وإن الله لما تاب عبد إليه يحبه حبا يجيب لنا في اليوم وقت لا يدوم
وما زمن يعود ولا يؤوب. Biidhnillah, Allah kitupa uhai na uzima, kesho tutakuja kutafsiri haya mashairi maana yake ni nini. Tutakomea hapo. Allah tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. اللهم ارزقنا توبة نصوحة قبل الموت، وحسن الختام عند الموت، ونطق الشهادة في الموت، وقول الثابت بعد الموت. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. توفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين. اللهم لا تأخذنا إليك إلا وأنت راض عنا. اللهم أحينا إن كان الحياة زيادة لنا في كل خير، وأمتنا إن كان الممات راحة لنا من كل شر. ربنا اغفر لنا ذنوبنا كلها، دقها وجلها، سرها وعلانيتها، أولها وآخرها. اللهم إنا قد ظلمنا أنفسنا ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت، فاغفر لنا مغفرة من عندك وارحمنا إنك أنت الغفور الرحيم. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه.